Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya usiku wa leo, maana ni usiku wa baraka. Ni usiku ambao Mungu ametupa neema ya kuweza kusemezana tena pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Pia namshukuru Mungu kwa kunilinda, amenipa afya njema. Na namshukuru Mungu kwa sababu najua hata wewe Mungu amekulinda na amekupa afya njema. Ni usiku ambao ni wa baraka sana, Jumamosi ya leo. Asante kwa wale wote ambao wameweza kuwa kwenye kipindi cha asubuhi cha maombi ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana, nazidi kuwatunza. Usiku wa leo nataka tukaingie kwenye sehemu nyingine ya kujifunza kuhusu maombi. Nisema nitakuwa nafundisha kuhusu maombi. Ni namna gani maombi yako yanaweza kujibiwa kwa haraka? Ni watu wanafikiria kujiombea wao wenyewe ama kufunga na kujiombea wao wenyewe ndio maombi yanajibiwa haraka. Leo nataka nikuonyeshe baadhi ya maombi. Maombi ya kuwaombea watu wengine. Nataka nikufundishe kuhusu maombi ya kuombea watu wengine. Tutaangalia aina za maombi. Tutaenda kuangalia aina za maombi ambazo mtu anafaa kuwa anaomba, kwa sababu kuna mtu amebezi kwa sehemu moja tu ya kujiombea, amebezi sehemu ya kuombea jambo moja. Sasa leo tutaenda kuangalia aina za maombi na tutaanza na maombi ya kuombea watu wengine, na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sababu kuna watu ambao hawajajua nguvu ya kuombea watu wengine. Na maombi ya kuombea watu wengine kwa mtu ambaye ameokoka, ni lazima waombee watu wengine. Na mojawapo ya sababu inayofanya Mungu ajibu maombi ya mtu ama ajibu maombi yako ni lazima usiwe mbinafsi. Ukiwa mbinafsi, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Usiwe mbinafsi, kwa sababu unapokuwa mbinafsi, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Kwa hivyo hii ni sababu mojawapo ya kukusaidia wewe kuweza kujibiwa maombi yako. Usiwe mbinafsi. Maana ya kuwa mbinafsi, usiwe unajiombea tu, wewe unaombea na watu wengine. Kuna roho imekuwa kwa watu, mtu anasema siwezi beba mzigo wa watu mwingine, siwezi ombea watu wengine. Lakini usipoombea, nani atawaombea? Usipoombea taifa, usipoombea watoto, usipoombea majirani, nani atawaombea? Sasa usiwe mbinafsi. Usiwe mbinafsi, jali na wengine kwa kuwaombea. Usiwe mbinafsi, jali na wengine kwa kuwaombea, kwa sababu wakati huo utakuta kwamba kuna facility ambayo inakuanga kwa kujifunza hiyo maombi. Sasa unapokuwa kwenye hilo jambo la kuombea na wengine, unakuwa na ile nguvu, unakuwa na ile neema ya kuweza kuombea watu wengine. Kwa hivyo usiwe mbinafsi, kuwa na wakati wa kuweza kuombea watu wengine, na itakuwa ni jambo la baraka sana kwako. Na unakuwa na neema, unakuwa na kibali kikubwa sana wakati unakuwa na neema ya kuweza kuombea watu wengine, na itakuwa ni jambo la baraka sana kwako. Jambo lingine ni kwamba tuangalie kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 12, Samueli wa kwanza 12 verse 23. Inasema, walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Wala mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini niwaelimishe katika njia iliyo njema na ya kunyooka. Sasa unamuona Samueli akiwaambia Waisraeli namna ya kuombea. Nataka tuangalie kwenye kitabu kile cha, ndio tuweze kuendelea, Ezekiel chapter 22 verse 30. Kitabu cha Ezekiel 22 mstari ule wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini si kumuona mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumuona. Sasa ukienda ule mstari wa 31 anasema, kwa sababu hiyo nimemwaga thawabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Sasa ninataka nikuonyeshe baadhi ya faida ambazo zenye ziko kwenye haya maombi. Faida ya maombi ya kuwaombea watu wengine. Faida ya maombi ya kuombea watu wengine. Mtu anapatanga faida gani wakati anawaombea watu wengine? Kuna faida inakuanga pale ya kuombea watu wengine, na faida ya mojawapo tutaenda kuzichambua hapa. Faida ya kwanza ambayo itakusaidia utaipata wakati unaombea watu wengine. Faida ya kwanza ni hivi: 1, maombi yale yanaimarisha kanisa katika misingi ya umoja na upendo. Ukijua kuombea watu wengine, hayo maombi yanaimarisha kanisa. Kanisa linakuwa na misingi imara, na hayo maombi yanaleta umoja na upendo ndani ya kanisa. Ukijua kuombea watu wengine, kanisa lolote likitaka kukua, mchungaji yote akitaka kukua, lazima awe na upendo wa kuweza kuombea makanisa mengine, kuombea wachungaji wengine, hata kama huwajui, unawatamka tu kuombea taifa, kuombea watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta. Hii inafanya kanisa linakuwa na misingi ya umoja. Kanisa linakuwa na msingi wa umoja, na kanisa linakuwa na msingi linakuwa na msingi wa tuseme wa upendo ambao si ule. Kuna upendo na kuna upendo unafiki, lakini sasa the more unakuwa na hiyo nguvu ya kuombea watu, kanisa linakuwa na msingi wa upendo na umoja. Sasa kwa nini tunashindwa kuombea watu wengine? Kwa nini tunakuwa wabinafsi? Kwa sababu ndani ya Wakristo wengi kumekosekana ile roho ya upendo. Ile roho ya upendo haipo ndani ya watu. Ndio watu, maana yake watu wamekuwa na ubinafsi. Sasa unakuta ya kwamba ule upendo unaondoka ndani ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu hawana ile roho ya kuombea wapendwa wao. Sasa faida ya mojawapo ya maombi ya kuombea watu wengine, yanaweka msingi wa umoja na upendo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, faida ya kuombea watu wengine, inajenga nafasi nzuri ya Mungu kuanza kutenda kwako. Inajenga nafasi nzuri ya Mungu kuanza kutenda kwako. Kwa hivyo kadri unavyowaombea watu wengine, unabeba mzigo watu wengine, unajijengea nafasi nzuri ya Mungu kujibu maombi yako. Sababu watu wameaminishwa kwamba ili uweze kubarikiwa, lazima ufanye kitu fulani. Ili uweze kubarikiwa, lazima ufanye hili. Lakini ukweli ni kwamba ukijua kuombea watu wengine, inakuleta ukaribu, inakufanya unakuwa na ukaribu sana wa kuweza kujibiwa kwa maombi yako. Sasa mtu wa Mungu, unafaa uelewe hili. Jifunze kuwaombea watu wengine. Jifunze kuombea watu wengine. Kuna nafasi nataka tuiangalie hapa, alafu naamini kwamba tutabarikiwa zaidi. Sababu ukimwangalia Kristo mwenyewe, kuna wakati alikuwa na wanafunzi wake, na alikuwa na wakati wa kuwaombea. Alimwambia Petro, nimemwona simba akishuka kutoka juu, ananguruma kama simba, ametanua kinywa chake kwa ajili ya kuweza kuwameza. Sasa maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anawaombea wanafunzi wake. Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake ili wasiingie katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maombi yanajenga nafasi nzuri ya wewe kujibiwa na Mungu. Maombi yako kwa muda mrefu, umeona Mungu hajajibu, wacha kuwa na ubinafsi. Wacha kuwa na ubinafsi. Jaribu kutafuta kitu kinaitwa upendo. Haujengi kwako tu, unajenga kwa watu wengine. Mimi nasema tuwe inasemaje, wale tulio na nguvu tuwabebe wale walio dhaifu. Kwa hivyo the more unaombea watu wengine. Kuna mtu ana miaka nenda rudi amejiumbia yeye na familia yake, yeye na nyumba yake, yeye na biashara yake. Kuna mtu ako mahali yeye si muombaji,
kabisa si muombaji, lakini ni mtoaji, anasaidia mayatima na wajane. Maombi yako yanafaa kusimamia mtu kama yule. Na wakati ule mtu unamuombea yule mtu ndio aweze kuwasalimia wajane na mayatima, wale wajane wanaporudisha shukrani kwa Mungu, basi yale maombi yanakutengenezea nafasi nzuri ya kujibiwa maombi yako. Hili ndilo tatizo ambalo linafanya watu wengi maombi yao hayajibiwi. Umefunga, umetoa na sadaka, lakini Mungu angalii tu kufunga, Mungu angalii tu kusadaka. Mungu anaangalia moyo wako, umejaa ubinafsi, moyo wako uko na upendo. Kama uko na ubinafsi, maombi yako yanazuiliwa. Na shetani wakati wote anaenda mbele za Mungu na mashtaka. Biblia inasema mshtaka wetu shetani. Kwa hivyo anapoenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, utambarikije huyu mtu na wakati ninamuona ni binafsi, hawezi ombea mayatima, hawezi ombea wajane, hawezi ombea wafungwa, wagonjwa walio hospitalini, hawezi ombea watu wenye matatizo tofauti, hawezi liombea kanisa. Kuna watu hata waombeangi wachungaji wao kabisa. Sasa unakuta maombi yako yanazuiliwa kwa sababu gani? Umekuwa mbinafsi, umekuwa na ubinafsi, huwezi ukaombea watu wengine, huwezi ukasimama kuwaombea watu wengine. Ndio maana maombi yako hayajibiwi. Kwa hivyo faida ya pili ya maombi ya kuombea watu wengine, inajenga nafasi nzuri ya Mungu kuanza kutenda kwako ama kuanza kukubariki, na inakutengenezea mazingira mazuri ya karibu, ya haraka ya Mungu kujibu maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, faida ya tatu ya maombi ya kuombea watu wengine, yanawajenga watu wengine waweze kusimama vizuri kwenye wokovu. Maombi ya kuombea watu wengine, demo unaombea watu wengine, hayo maombi yako yanawasaidia wale watu waweze kusimama kwa wokovu. Kuna maombi unaweza omba, unasema, Baba, yoyote ameokoka, yoyote amekupokea Kristo, amezaliwa mara pili, na muombea mahali hayupo. Bwana, unawajua kwa majina, na waombea watakatifu wote, wateule, watumishi wako. Unamsaidia. Hayo maombi yanamsaidia mtu ambaye ameokoka asimame, awe ako Kenya, ako Tanzania, ako Uganda, ako Amerika. Maombi yako yanamsimamisha. Haijalishi kwamba uko Kenya, maombi yako hayafiki Amerika, yanafika. Kwenye Ufunuo Yohana sijui ni chapter gani, Biblia inasema Mungu ni kama nyaya za umeme. Mungu ni kama waya, zile waya za umeme, nyaya za umeme, yuko kila mahali. Kwa hivyo unapoomba ukiwa Kenya, Mungu anaguza mtu wako Tanzania, Mungu anaguza mtu yuko Uganda, Mungu anaguza mtu yuko Somalia, Mungu anaguza mtu yuko Amerika ambaye ameokoka. Yale maombi yanamsimamisha, anaanza kusimama vizuri kwenye wokovu. Hiyo ndio faida ya pili. Kwa hivyo maombi yako ya kuombea watu wengine, kuna mahali yanamsimamisha mtu, kuna mahali anafanya mtu fulani asimame, kuna mahali anafanya mtu fulani aweze kukaa kwa wokovu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kwenye faida ya tatu. Lakini kabla hatujaenda kwenye faida ya tatu, haya maombi, tuseme mfano kama maombi ya washirika juu ya viongozi wa kanisa. Maombi ya washirika juu ya viongozi wa kanisa. Unakuta kanisa, tatizo unakuta kwa sababu mchungaji ana neema fulani ya kutumika, kanisa huwa haliungani kumwombea mchungaji. Kanisa haliungani kuombea viongozi wa kanisa. Unasikia mtu analalamika tu, anasema hawa viongozi si wazuri, hawa viongozi wako na kiburi, hawa viongozi wao wamepanda uongozi vizuri. Je, ni lini ulipiga magoti ukamwombea kiongozi wako wa kanisa? Ni lini ulipiga magoti ukamwombea chairman wa kanisa? Ni lini ulipiga magoti ukamwombea chairman wa kanisa? Ni lini ulipiga magoti ukaombea hao waimbaji? Ni lini ulipiga magoti ukaombea huyo deacon? Ni lini uliomba piga magoti ukaombea baba yako wa kiroho? Lini ulipiga magoti ukaombea wachungaji wasaidizi? Ni lini? Lakini wewe unaona tu kuna mahali waende vizuri. Kile ambacho kinaweza wafanya wakasimama ni maombi yako. Kuna mwimbaji alisema, usifurahi juu yangu, adui yangu, ijapo nimeanguka, kwa maombi yako nitasimama tena. Ni vizuri ukamwombea mtu. Kuna mahali maombi yako yanaweza guza hata mtu alirudi nyuma, mtu alianguka wokovu, lakini maombi yako yanamfanya yule mtu anarudi tena. Number 4, maombi haya yanamfanya Mungu. Faida ya 4, maombi ya kuombea watu wengine, ukijua kuombea watu wengine, yanamfanya Mungu ajibu na kusikia maombi. Yanamfanya Mungu ajibu na kusikia maombi yako. Kwa hivyo ukijua kujifunza kuombea watu wengine, hayo vile unaombea watu wengine inakuletea faida. Faida hii inamfanya Mungu ajibu na kusikia maombi yako, hasa pale mtu anapokuwa ametenda dhambi au hajaokolewa, lakini ukaomba toba juu yake, Mungu atamsamehe na kumsikia. Sasa
the more utaomba, useme Baba, ninaomba kwa sababu watu wamekutenda dhambi, watu wamerudi nyuma, watu wameasi. Mungu wa mbinguni, through your prayer inafanya huyo mtu anasimama tena, inafanya na wewe unajibiwa. Yaani huyo mtu anasamehewa, anasimama kwa wokovu, na wewe unajibiwa. Angalia hiyo faida inagawanyika mara mbili. Una benefit kwako, na ule mtu wewe unajibenefit mwenyewe, na ule mtu ambaye unamwombea pia ana benefit. Kwa hivyo unakuwa unapata faida ya maombi, na yule ule muombea asimama, haumjui lakini anasimama through your prayer. Maombi yako yenye unaomba yanaguza watu wengi sana, kwa sababu wakati unaomba taarifa kuna kitu inaitwa frequency inatembea. Maombi yanatembea na frequency, maombi yanatembea na frequency, yanaguza. Kuna mtu amesimama, haya maombi vile huyu mtu anaomba ni ya huyu mtu, ile maombi inamguza, yule mtu anafunguka na anasimama tena. Jifunze kuombea watu wengine. Ukijifunza kuombea watu wengine, maombi yako yatajibiwa. Kuna vifungo kwako zitaondoka, kuna njia kwako itapatikana, kwa sababu ya kubeba mzigo wa watu wengine. Biblia inasema tuwapende majirani zetu kuliko nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5. Namba 5, maombi ya kuombea watu wengine yanaponya na kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Kwa hivyo unaweza omba na hayo maombi yakafungua watu waliofungwa na nguvu za giza, watu ambao haujui majina yao. Na kuna wale utawataja kwa majina, unasema naombea fulani, mahali hayuko sijui yakwaje, mahali hayupo sijui yako namna gani, namuombea. Huyo mtu kama kuna nguvu za giza zilikuwa zimemfunga, huyo mtu anafunguliwa. Huyo mtu kama kuna nguvu za giza zilikuwa zimemkamata, huyo mtu anawekwa huru. Kwa hivyo unapoomba yale maombi kwa kujitolea, kwa kujitoa mhanga, unajitoa mhanga kwa ajili ya watu wengine. Imagine Mungu alitoa sadaka, na sio sadaka tu, Yesu mwenyewe akajitoa akajisacrifice kama sadaka, kwamba akatuombea. Imagine mimi na wewe sasa pamoja, kwamba Yesu alifanyika sadaka ili mimi na wewe tukombolewe. Bado malaika, maandiko yanasema malaika wanatuombea, tena kwa kuugua kwingi kusikojulikana. Yani kuna kwa kuugua kusikoelezeka, yani wanatuombea kwa malaika wananiombea mimi na nakuombea wewe. Kwa nini wanatuombea? Hatuwajui, hatujawahi kuona na macho ya mwili. Sasa unapoomba yale maombi kuombea watu wengine, unawafanya wale watu wafunguliwe kutoka kwa nguvu za giza, wafunguliwe kutoka kwa laana. Kuna mahali mtu amefungwa na nguvu za laana, unasema Baba, yoyote aliye mahali popote amefungwa na nguvu za giza, amekamatwa na nguvu za uchawi na nguvu za uganga, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, watu hawa wafunguliwe. Mtu huyu afunguliwe, awe mwanamke awe mwanaume. Ninatangaza kwenye mtaa huu, kwenye eneo hili, kwenye kijiji hiki, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Yule mtu anafunguliwa. Ni nani anafaidi? Ni wewe unafaidi. Ni wewe unafaidi, kwa sababu Mungu anaona upendo ulio ndani yako. Mungu anaona sadaka uliyoitoa, kujisacrifice ambako umejisacrifice kuombea wale watu wengine. Basi na maombi yako ya muda mrefu Mungu anaanza kuyajibu. Je, unaombeanga watu? Ni watu wangapi huwa unawaombea? Ni watu wangapi huwa unawaombea? Sasa kuna hizo ni baadhi ya faida ambazo ziko nyingi sana, nikielezea leo nitaelezea mpaka kesho, lakini tunaguza tu. Nilisema ya kwamba yule atakuwa na swali anaweza comment pale akauliza swali na atajibiwa. Kama kuna jambo limekuwa gumu ama hujalielewa, kuna namba zinapita kwenye screen ya simu yako pale, unaweza uka SMS na ukaniuliza nikakujibu. Sasa kuna kitu nataka uelewe. Kwenye kupata mema kuna kupata mabaya. Kwa hivyo hizi ni faida za kuwaombea watu wengine, naye kuna hasara ya kutokuombea watu wengine. Hiyo ni faida ya kuombea watu wengine. Sasa kuna hasara ya kutokuwaombea watu wengine, na hili ndilo limeshika Wakristo wengi. Watu wengi tunaenda hasara kwa sababu hatuombea watu wengine. Ulishajikuta siku moja unaenda kuombea kitu ama kuombea mtu unajua, alafu ama unaenda kujiombea, alafu Mungu akakuletea kitu kingine tofauti. Maanake Mungu anakuambia wacha kuwekeza sana kwa maombi yako. Kuna watu wana shida hii, waombee. Kuna mtu ana shida hii, muombe. Lakini wewe umeenda mbele za Mungu kujiombea, na kuna watu wanakuhitaji. Pastor, sasa nitaombea watu wengine. Mimi sasa nitajiombea lini? Mimi sijajibiwa, nitaombeaje? Hivi Paulo alipoombea watu wakapona, alikuwa na mwiba? Alimwambiaje Mungu?
alimuondolee mwiba, Mungu akamwambia neema yangu inakutosha. Unaweza kuwa unaombea watu na ile shida ile uko nayo, wao wako nayo, na ikaondoka, lakini kwako ikabaki. Mungu anakuanga na sababu. Nitakuja kulielezea hilo kwa wakati mwingine. Sasa kuna hasara ya kuwaombea watu wengine, na hasara mojawapo ya kuombea watu wengine ni hii: maombi yako yanachelewa kujibiwa kwa sababu ya ubinafsi. Maombi yako yanachelewa kujibiwa kwa sababu ya ubinafsi. Hiyo ni hasara ya kwanza kwa mtu ambaye hajui kuombea watu wengine. Yale maombi yako yanachelewa kujibiwa, yanakawia kujibiwa kwa sababu ya ubinafsi ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio hasara ya kwanza. Kwa hivyo kama hujui kuombea watu wengine, kinachozaliwa kwako, kinachotokea kwako ni hivi: hasara mojawapo unaipata, maombi yako yenye umeomba hata kama ni mwaka mzima yanacheleweshwa kujibiwa kwa sababu ya ubinafsi ulionao. Kwa hivyo, na hili jambo watu wengi hawalijui, kwamba maombi ya kuombea watu wengine yanafungua milango, na kuombea watu wengine unafungiwa mlango. Kadri unajipenda, unajiombea sana wewe mwenyewe, unakuwa mbinafsi, ndivyo naye Mungu anaondoka kwako, anafunga mwanya kusema, na kwa sababu una ubinafsi. Kuna watu wanalia, kuna watu wana shida kuliko hata zile mambo unapitia. Kuna watu hata hawajai kula, hawana mahali pa kulala. Mungu anataka uombee wapate mahali pa kulala kama wewe, wapate nguo kama wewe. Lakini bado, Baba, umenipa nguo, umenipa chakula, umenipa nyumba, umenipa watoto. Sasa kuna kitu kingine ninataka. Kuna mtu hana mtoto, uko nao wawili watatu. Kuna mtu hana, na aliambiwa hawezi pata, unafaa muombe naye apate mtoto. Ibrahimu aliomba mtoto tu, lakini kwa sababu ya baada ya mtoto kupewa ule mtoto, alafu Mungu akamwambia nitolee kama sadaka, ile gharama alilipa ya kumtoa huyo mtoto sadaka, ilibidi awe tajiri zaidi, ilimfanya akawa baba wa taifa, akawa baba wa imani. Kwa sababu ya gani? Ya ile kumheshimisha, alimheshimisha Mungu. Sulemani akaambiwa omba chochote utapewa. Sulemani akasema mimi ile ninachoomba tu ni hekima. Kuwa na hekima ya kuombea watu wengine, kuwa na hekima ya kubeba mzigo wa kuombea watu wengine, ili maombi yako yasicheleweshwe. Kwa hivyo hasara ya kwanza ya Mkristo anaipata, ama muombezi anaipata kwenye maisha yake, maombi yake yanacheleweshwa kujibiwa kwa sababu ya ubinafsi alionao. Sana. Hasara ya pili ambayo inafanya mtu maombi yake isijibiwe, inapunguza nguvu ya uponyaji na miujiza. Kwa sababu gani? Hakuna wa kuombea wengine kwenye yale matatizo. Sasa ile neema uko nayo ya kuponya, ya kuombea watu wapone, inaenda kupungua. Kuna neema fulani ulikuwa nayo ya kuimba, ya kufunga, inaanza kupungua. Ulikuwa unawakelea watu mikono, wanapona, wanafunguliwa. Sasa hawafunguliwi. Unawakelea watu mapepo zinalipuka, sasa hazilipuki. Kwa nini? Unashuka kiwango. Manake unashuka kiwango, huduma yako inashuka kiwango, level yako ya kiroho inashuka kiwango. Neema uliyokuwa, kile kipaji, ile karama ulikuwa nayo inashuka, kwa sababu Roho Mtakatifu ameangalia, akaona ndani yako kuna ubinafsi. Sasa Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka. Ile nguvu ulikuwa nayo haipo tena. Kwa sababu ya nini? Ubinafsi. Haujui kuombea watu wengine. Kwa hivyo hiyo ni hasara ya pili, unashuka kiwango. Na ni hivi, namba 3, hasara ya tatu ambayo unaipataga wakati unakosa kuombea watu wengine ni dhambi. Ni dhambi kuombea wengine. Hauwezi kuurithi ufalme wa Mungu kabisa, hauwezi. Yaani dhambi ya tatu, na ni ngumu sana, na ni mbaya sana. Ni jambo la hasara ya tatu ambayo ni mbaya sana, ni kwamba ukikosa kuombea watu wengine unahesabiwa dhambi, huwezi rithi ufalme. Na je, hiyo hautaambiwa na wachungaji. Lakini ni ukweli kwamba kama hautakuwa unabeba mizigo za watu wengine, umekuwa binafsi, hautaweza kuingia kwenye ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Enda usome kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23. First Samuel chapter 12 verse 23. Utaelewa kile nakwambia. Samueli wa kwanza 12:23, utaelewa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatokeaga kwa mtu ambaye hajui kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yanacheleweshwa, haujibiwi. Dua yako inacheleweshwa, baraka zako zinacheleweshwa, maono yako yanacheleweshwa kwa sababu ya ubinafsi. Namba 3, ile neema ulikuwa nayo, ile karama
ile neema ulikuwa nayo inafanya nini? Inachelewa. Kwa sababu gani inachelewa? Kwa sababu umekuwa mbinafsi. Maombi yako yanakuwa hayajibiwi kwa sababu ya ubinafsi ambao umekuwa nao. Sasa ni vizuri ujue kulipa gharama ya kuweza kuombea watu wengine. Na ile kitu hujaijua, hii ni sadaka kama sadaka zingine. Kuombea watu wengine ni sadaka kama vile tunavyoona sadaka zingine. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaweza kuwa anajitoa sadaka akasema mimi nitakuwa ninaombea watu wengine, nitakuwa nalipa gharama ya kuombea watu wengine na Mungu ninajua atanisaidia. Na hilo jambo linazaliwa linakuwa ni jambo kubwa kwa sababu linamfungulia milango ya baraka kwenye maisha yake. Sasa jifunze mara nyingi kuombea watu wengine ili na wewe maombi yako yasizuiliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kiwango chako cha maombi cha kihuduma kisishuke. Ili neema yako isishuke. Jifunze kujua kuombea watu wengine. Mwisho hapo, ya mwisho hiyo kwamba ukikosa kuombea watu wengine kinachotokea kwako sasa, mtu wa Mungu hauingii, hautaona ufalme. Ndio maana ninafundisha kazi, naambia watu, unaweza kuta mtu anajitakasa kabisa, anaacha dhambi, anaacha usinzi, anaacha usherati, anaacha uongo, yani anajaribu kabisa kusimama, halafu anashindwa mbona, na anakuwa mwaminifu kwa sadaka, halafu anashindwa ni kwa nini maombi yangu hayajibiwi, ni kwa nini haya mambo yanatokea, nini huwa kinatokea na wakati mimi mwenyewe huwa nimekuwa mwaminifu kwa Mungu. Ni hivi, kuna dhambi nyingine hujaitubu, na dhambi hiyo yenye hujaitubu ni dhambi ya kuto kuwaombea watu wengine. Unakuwa mbinafsi. Unapokuwa mbinafsi, maana ya kuwa mbinafsi hiyo ni dhambi. Maandiko yanasema tuwe na upendo. Mtu mwenye ubinafsi ndani yake, ubinafsi ni dhambi. Kwa hivyo hautaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukienda kusoma Samueli wa kwanza 12:23 utapata kunielewa. Number 3, jambo la 3. Maombi ya 3. Nimesema ninafundisha aina za maombi. Nimefundisha faida ya kupata unapoombea watu wengine, hasara unaipata unapokataa kuombea watu wengine. Jambo la 3 ni maombi ya toba na rehema. Maombi ya toba na rehema. Na hapa ndio pana kisungumukuti kwa Christian wengi. Hapa ndio kuna kasi kubwa. Maombi ya toba na rehema. Ni hivi, maombi haya hufanya kutokana na maovu fulani ama maovu fulani mtu ambaye ametenda, jambo fulani ambalo mtu amelitenda ndio maana mtu anaingia kwa maombi ya toba sana. Na ile toba nataka kuzungumza, si ile toba unaomba dakika 2 kama vile unakunywa Baba katika jina la Yesu ninaomba Mungu nisamee, nimekutenda dhambi Mungu wa mbinguni, Baba asante. Sizungumzi kuhusu hiyo toba hiyo. Sizungumzi kuhusu hiyo toba. Hiyo ni kuomba msamaha, kwamba nilishafundisha ili. Sizungumzi kuhusu, unajua watu hawajaijua maana ya toba na rehema na kuomba msamaha, hawajaijua. Lakini kana mimi utanielewa. Naenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Ni hivi, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nataka nirudie hapo. Hapa ndio Christian mnaangukaga. Na hii mara nyingi utaikuta kwa makanisa, hii ibada. Kwa kanisa utakuta tu your visa is coming, your car is coming, your plot is coming, your marriage is coming. Huwezi kuta hii. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Yaani Mungu atasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaongea tuangalie kitabu kingine hapa.
Tuangalie kitabu kingine hapa cha Isaia. Isaia chapter 1. Isaia chapter 1 verse 18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuwa kama sufu. Nitasoma fasi nyingine pale, lakini kabla sijasoma anasema, ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu wataacha njia zao mbaya na kunirudia, nami nitasikia nikiwa mbinguni na kuwasamehe. Maana hivi, toba sio kutubu. Toba ni kuacha. Toba ni kwa baba, nilikuwa nafanya njia, kuanzia leo nimeacha. Alafu Mungu akishaona hicho kitu ulikuwa unakifanya umekiacha, basi anaachilia. Wakati unaomba msamaha, anaachilia msamaha. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Yaani kunyenyekea mbele za Mungu, ukimwelezea Mungu makosa na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kuziacha njia zao mbaya. Unasikia? Kwa hivyo ukiacha njia mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unasikia? Dhambi yao nitawasamehe. Baada ya fanya nini? Baada ya toba. Baba, nimeacha. Naomba toba ni kuacha. Ndio maana nimesema maombi ya kuomba toba na rehema. Rehema ni kumwambia Mungu, ni rehemu, unisamehe, unirehemu Bwana. Give me another chance. Ndio nilikosea. Nimeacha hiyo njia mbaya, nimeacha hayo mambo mabaya, hiyo gospel, hiyo masengenyo, hiyo chuki, hiyo ubinafsi nilikuwa nayo ya kutokuombea watu wengine. Nilikuwa na ubinafsi, siwezi ombea watu wengine, siwezi ombea ndugu zangu, siwezi ombea wachungaji, siwezi. Hiyo binafsi Bwana nimeachana nayo. Mungu akiona huo binafsi umeondoka, basi wakati unaenda unamwambia Baba, naomba rehema, nisamehe. Nisamehe kwa yote ambayo nimetenda, na kwa kuwa nimeshayaacha, naomba rehema zako Mungu. Basi Mungu anakurehemu, anakusamehe, anakupatia nafasi nyingine tena. Sasa watu wamechanganya toba na rehema. Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Yaani kutubu, nitumie kutubu. Toba ni kutubu. Kutubu na kuomba msamaha ni vitu viwili. Yaani kutubu, mtu anaumia kwa ndani. Kile kitu alikifanya kinamuumiza, anaenda mbele za Mungu, anatubu. Sema, Bwana, hili jambo nilifanya, ni kweli nilifanya hivi, nilitukana, nilipiga mtu. Baba, nimeacha kuanzia leo. Mungu anaangalia, haangalii vile unatamka, anaangalia moyo wako, unachokitamka na unachokiwaza na unachokifikiria huwa zinapelekana, ni kitu kimoja. Basi akiangalia, akiona yale maovu kweli umeacha, mbona ni kweli huyu mtu alikuwa anafanya hivi, siku hizi hafanyi tena. Na Mungu anaweza kukuweka kwa mtihani ambao hujaujua. Mfano, unakuanga na hasira nyingine isiyo ya kawaida ambayo inakusukuma kutenda dhambi. Unamwambia Mungu, hii hasira kuanzia leo nimeacha. Hii hasira kabisa, sitatumia hasira, na hasira itaniingiza kwa dhambi. Na umemwambia Mungu nimeacha. Alafu ghafla tu mtu anakuja anakukwaza. Unasikia ndo unasikia kitu ndani. Mungu anajua huyu bado. Lakini Mungu atajuaje hiyo hasira imeondoka? Wakati yule mtu anakukwaza tena, unasikia ndani ya roho yako uko na amani. Wacha nikwambie kitu leo. Ogopa sana mtu ambaye unamkwaza, unamfanyia vituko, unamtukana, unamfanyia everything, unamsema mabaya, unatoa uchu wake, alafu yuko kimya, haongei. Ogopa huyo mtu sana. Ogopa huyo mtu sana. Watu kama hao Mungu huwapigania haraka sana. Kwa sababu gani? Hawajibu mapigo. Huwa wanaacha, wanapiganiwa na Mungu. Huwa wanatumia neno linaposema mtumishi wa Mungu unapomtukana, umeweka kidole kwenye mboni ya jicho la Mungu. Kwa hivyo wanapiganiwa na ofisi ambayo ni ofisi ya ufalme wa mbinguni. Mungu anawapigania. Sasa ogopa mtu kama huyo sana. Na hicho ndicho Mungu anataka sana. Hata kama kuna mtu atakwaza, usiwe mwepesi wa kujibu. Usiwe mwepesi wa watu wengi wana hasira ya kulipisa kisasi. Sema, hapana, haiwezekani. Pastor, unatuambia nini? Hata kama tumeokoka, hatukokoka, tuwe wajinga. Naweza weka wokovu chini. Naweza weka Yesu wangu chini nikakushughulikia. My friend, hauna wokovu wewe. Wewe tu ni changao ulikunywa ikakuchanganya. Au hujaokoka? Hakuna. Ndio maana Biblia inasema tuwe na amani na watu wote. Tuwe na amani na watu wote. Biblia inasema kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la kwanza. Kinachofanya ile kanisa la mwisho likose nguvu mojawapo nini? Ni
ile roho ambayo iko ndani ya Wakristo, kutokusamehe, kutokuachilia, ubinafsi, kukosa ule upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kutubu. Mtu akienda kutubu tu anatubu ni kama anaimba. Lakini ukisoma Hifadhi inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, maana yake mimi na wewe tuliokoka tumeitwa kwa jina la Kristo. Sio kila mtu ameitwa kwa jina la Kristo, waliompokea Yesu. Watajinyenyekesha. Unanyenyekea kwa Mungu. Unanyenyekea kwa Mungu. Unamwambia, Baba, nimekuja, nimenyenyekea mbele zako, nimekukosea, nimefanya hivi, nimepiga mtu, nimetukana mtu, nimemsema mabaya. Huyo mtu hata hajui kama nimemsema, lakini nimekaa vikao, nimekaa sehemu nimemsema mabaya. Bwana, natubu, nakuja mbele zako, natubia makosa yangu. Nini kinatokea? Na kunyenyekea na kuomba, ambayo kuomba huko sasa ni kule kuomba msamaha. Unaomba msamaha na kunitafuta uso wangu. Kunitafuta uso wako. Baba, nataka nikuone, nataka nikae katika njia zako. Mimi nimebadilika, nimekuwa mtu mwingine tofauti, nataka roho yako aniongoze. Nini kinatokea? Na kuziacha njia zao mbaya. Unaacha sasa, situkani tena, sikuwe na hasira tena. Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo ukiomba toba na rehema, kitu cha kwanza, mbingu inasikia. Mungu anasikia, anajibu maombi. Chochote ulikuwa unaombea anajibu, alafu anaiponya nchi. Biblia inaposema, kuna Biblia nyingine siko nayo hapa, anaposema nchi anazungumza juu ya ardhi. Ardhi inaanza kuzaa matunda. Maana ya kusema ardhi, hakuna chochote tunachokishika kwa mikono yetu akijatoka kwa ardhi. Hakuna fedha, dhahabu, everything, miti, mawe, kila kitu, chakula, we mwenyewe, imetoka kwa ardhi. Anaposema nitaiponya ardhi yenu, maanake unaanza kupata baraka, unaanza kupata mazao, chakula, fedha, dhahabu, nini, mahitaji yako kila siku yanaanza kuja. Ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu, watanyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya, mimi nitasikia nikiwa mbinguni, nitawaponya na anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Atasamehe dhambi na ataiponya nchi. Yaani anakusamehe alafu anakubless. Maombi ya toba na rehema ni maombi ambayo ni muhimu mno kwenye maisha yako kila siku. Na si tunatubu leo kesho unaacha. Hii ni iwe lifestyle ya maisha, kwa sababu kuna wakati mwingine tunatenda dhambi zenye hatuzijui. Kama mfano hiyo nimekufundisha, nani alikuwa anajua usipoombea watu wengine ni dhambi? Kwa sababu inafanyika dhambi aje? Inakuwa na ubinafsi, na ukishakuwa na ubinafsi, ule ubinafsi ndio inaitwa dhambi. Hiyo ndio mbegu ya dhambi. Kwa hivyo unakuta kuna dhambi zingine watu wanatenda na hawajui. Ndio maana unatubu kila wakati. Mali nimekukosea kwa kujua na pasipo kujua. Zile unajua unazitamka, zile ujui Mungu anajiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ile Isaia 43:25 inasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Kwa hivyo ukienda maombi ya toba na rehema, anafuta, alafu hata zikumbuka. Kama umeacha hiyo jambo ulikuwa unafanya, halikumbuki. Mungu akishakusamehe, kama hautarudi hakumbuki tena. Anasema kwenye Methali, kwenye kitabu kile cha Methali, Methali 28:13, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa unakuta watu hawajaiungama dhambi. Kuna watu wanaugua magonjwa ya dhambi. Kuna watu wanakosa kufanikiwa, maombi yao hayajibiwi kwa sababu hawajaomba rehema,
hawajaacha njia zao mbaya, hawajaacha kile kitu ambacho walikuwa wanafanya kinawafanya wafanye dhambi, hawajaacha. Ndio maana unakuta kila wakati akiomba maombi yanazuiliwa, akiomba maombi yanazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu hajapata toba na hajaomba rehema. Ndio maana hapa anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa Mkristo ameokoka na hawezi akaongea na Mkristo mwenzake, anaenda mbingu ipi? Anaenda mbingu ipi? Ikiwa mchungaji ni mchungaji na hawezi ongea na mchungaji mwingine, hao wachungaji wanaenda mbingu ipi? Ikiwa mimi mchungaji naweza inuka kumpiga mchungaji mwingine ambaye ni mwanajeshi mwenzangu, tunaenda mbingu ipi? Sikustahili kuwa mchungaji, basi ningestahili tu kuwa muuza gongo, kwa sababu Mungu ni upendo. Nasi lazima tujengwe katika upendo. Tumezaliwa katika upendo na huo upendo uko ndani yetu, na kile kinachotusaidia ili tuweze kuishi kwenye huo upendo ni toba na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo hilo ni jambo la tatu. Nataka tukaangalie jambo la mwisho, ama kama tutaweza kuendelea kidogo, jambo la mwisho ambalo unafaa nimefundisha jambo la kwanza, nimezungumza juu ya maombi mbalimbali, nikasema ya kwamba faida ya kuombea watu wengine, faida zake nikazitaja, na nikataja hasara ya kutokuombea watu wengine, na nikakuelezea na dhambi ile ambayo inazaliwa. Jambo la tatu nikakuonyesha maombi ya toba na rehema. Sasa kuna jambo la 4 nataka tuliangalie, na litakusaidia sana kwenye hiyo topic ya toba. Faida za maombi ya toba na rehema. Faida za maombi ya toba na rehema. Ziko na faida kama 3 ama 4, tutaziangalia tu. Faida ya kwanza ya maombi ya toba na rehema, kunamfanya Mungu, ukijua kufanya maombi ya toba na rehema, inamfanya Mungu aachilie rehema na msamaha juu ya waombaji. Inamfanya Mungu aachilie rehema na msamaha juu ya waombaji. Kwa hivyo unapoomba rehema, hauombi tu juu yako peke yako. Unaomba rehema juu ya watu wengine, unaomba rehema juu ya kanisa, unaomba rehema, unasema Bwana, mfano kesho tuna ibada, na kabidhi waimbaji wote mikononi mwako, kama unawajua na majina unawataja, naomba utakaso wako, na watubu kwa niaba yao Bwana, na waleta mbele zako mahali wamekukosa hivi na hivi na hivi. Sasa the more wewe mwenyewe umeshatakasika na umeshaacha kile umeacha, na Mungu amepokea sala zako, basi wakati unatubu juu ya watu wengine, faida inayotokea, Mungu anaachilia rehema na msamaha. Anaachilia rehema na msamaha juu ya waombaji, juu ya waimbaji, anaachilia rehema na msamaha juu yao through your prayer. Ndio maana nimezungumza maombi ya kuombea watu wengine. Kwa hivyo kupitia maombi yako ya kuomba msamaha, unasababisha rehema ya Mungu ishuke na msamaha ishuke kwa watu wengine, ishuke kwa waombaji, ishuke kwa wachungaji, ishuke kwa intercessor, ishuke kwa prayer warrior, ishuke kwa viongozi wa kanisa through your prayer. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili ya maombi ya toba na rehema, kunafungua nafsi ya Mungu kujibu maombi yako. Kunafungua nafsi ya Mungu kujibu maombi yako. Kwa hivyo ukijua kuomba maombi ya toba na rehema, kunafungua nafsi ya Mungu ili aweze kujibu maombi yako. Kwa hivyo maombi ya toba na rehema yanamsukuma Mungu, yanafungua nafsi ya Mungu, anasema oh my God, oh yes, nimeona mtoto wangu, nimeona mtumishi wangu, naenda kumbariki. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, alikuwa na neema ya ajabu sana. Alikuwa mwepesi wa kufanya dhambi, lakini alikuwa na ujanja na uwerevu wa hali ya juu na hekima ya juu ya kwenda mbele za Mungu kutubu. Kila wakati Mungu akimwangamiza, unaona Daudi anaenda anamwambia Baba, nishafanya dhambi na nimefanya ABCD, ninaomba msamaha. Mungu kwa sababu ni wa rehema anamrehemu. Sasa ukifanya maombi ya toba na rehema, unafanya nafsi ya Mungu, unafanya ile nafsi ya Mungu kujibu maombi yako. Mungu anafungua, unafanya nafsi ya Mungu ifunguke ili kujibu maombi yako. Maana Mungu hajibu maombi ya wenye dhambi. Mungu hajibungi maombi ya wenye dhambi. Hata unasikia watu wanaomba, wanakuambia Mungu amejibu. Mungu siku zote hajibu maombi ya wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na si lazima uwe maombi ya wenye dhambi simu. Unajua kanisa wa Christian leo tumekuwa fane sana. Tunaamini dhambi ni ya wale watu wanakunywa pombe, wanakunywa bangi, wanafanya ukahaba na mambo mengine. Kuna dhambi, uchoyo, dhambi, kumwaza mwingine mabaya, dhambi. Wewe umeokoka na yule ameokoka, msalimiana, mko pamoja, dhambi, kwa sababu hakuna wokovu katikati yenu. Upendo uliondoka, unafiki umejaa katikati yenu, ubinafsi umejaa katikati yenu. Hiyo ni dhambi. Ndio maana maombi ya wengi yanazuiliwa, kwa sababu kuna dhambi imejificha ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ya pili anaipata mtu wa maombi ya toba na rehema. Faida ya pili, kunamfanya Mungu aachilie uponyaji na uzima. Ukijua kuomba toba na rehema, unasababisha Mungu anaachilia uponyaji na uzima. Yaani uponyaji unakuja na uzima unakuja. Ndio maana kila mahali Yesu alikuwa anawaambia wagonjwa, alikuwa anawaambia umesamehewa, usirudie tena, yasije akakufuata mabaya zaidi kuliko haya mwanzoni. Kwa hivyo ukijua kuomba toba na rehema, hiki kinatokea, unamfanya Mungu aachilie uponyaji na uzima, hasa kwa matatizo yaliyotokana na dhambi, mfano magonjwa. Unakuta mtu amefanya dhambi alafu ile dhambi ikamletea magonjwa. Kwa hivyo anapotubu anamwambia Bwana, nimekukosea, nimetenda dhambi kwa sababu hii na hii na hii. Sasa nakuja mbele zako, naomba rehema, nihurumie Bwana. Show me your mercy my Lord. Show me your mercy my Father. Nionyeshe huruma zako Mungu. Basi uponyaji unatokea, mtu anapona. Kuna watu wanaugua magonjwa. Magonjwa haya yamesababishwa na dhambi. Kuna magonjwa yamesababishwa na shetani kwa sababu ya maadui. Kuna magonjwa yamesababishwa na vyakula na ya watu wengine kuja kutumia vitu ambavyo havistahili kwa mwili wao, na kuna magonjwa yamesababishwa na dhambi. Kwa hivyo unapoomba maombi ya toba na rehema, yanafanya Mungu anaachilia uponyaji na uzima, hasa kwa wale wenye matatizo ya magonjwa. Unakuta kwamba ukiomba msamaha tayari Mungu anaachilia, anasema mtumishi wangu kwa sababu ametubu, ninataka apate msamaha wangu. Jambo la lingine, faida nyingine ya maombi ya toba na rehema, faida nyingine. Hallelujah, glory be to God. Faida ya tatu, maombi ya toba na rehema unarejeshewa vyote vilivyotoweka kutokana na dhambi mfano kama ni baraka. Unajua mtu akifanya dhambi kuna vitu zinaondokanga. Mungu anaondoa hata customers kwenye biashara yako, Mungu anaondoa marafiki wazuri kwako, unakuta tu kuna vitu zimeondoka. Sasa ukifanya maombi ya toba na rehema, zinafanya Mungu anaanza kurudisha zile baraka, anarudisha zile vitu, anarudisha wale watu waliondoka. Ndio maana ukitubu na uombea watu wengine toba, hao watu biashara zao zinaanza kunawiri. Kwa sababu gani? Kuna vitu Mungu huwa anaondoa. Ndio maana anasema Bwana atarejesha vyote vilivyotoweka kutokana na dhambi. Kama ni mafanikio ya masomo ya watoto, mafanikio ya ndoa, mafanikio ya biashara yalikuwa yametoweka, Bwana anarudisha. Kwa nini? Toba na rehema. Unapoomba toba na rehema kwako, ombea watu wengine toba na rehema. Unapoombea watu wengine toba na rehema, kuna faida zinatokea kwa wale watu. Mungu anarejesha zile vitu ziliondoka. Amani iliondoka, Mungu anarejesha. Furaha iliondoka, Mungu anarejesha. Biashara iliondoka, Mungu anarejesha. Kipawa kilichoondoka, Bwana anarejesha kwa sababu ya toba na rehema. Glory be to God. Hallelujah. Number 4. Maombi ya toba na rehema yanawisha na kuamsha kwa upya nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani yanauisha na kuamsha upya nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, zinaanza kupanda upya, zinakuwa upya, yanauisha na kuamsha ile nguvu ya Roho ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu binafsi, ndani ya mtu binafsi, ndani ya kanisa, ndani ya taifa. Mtu binafsi, ndani ya taifa na ndani ya kanisa, vitu vitatu. Maombi ya toba yanauisha na kurejesha nguvu mpya ya kiroho, nguvu mpya za Roho Mtakatifu. Unaanza kuhisi nguvu ya Roho Mtakatifu kama kitambo sasa. Unaanza kuhisi presence ya Mungu. Taifa linaanza kuhisi presence ya Roho Mtakatifu. Kanisa linaanza kuhisi presence ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya toba na rehema. Hiyo faida inapatikana. Ya 4 ni kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kuja upya, inazaliwa upya ndani ya kanisa, ndani ya wachungaji, ndani ya mtu binafsi, ndani ya taifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu
wameingia maombi ya toba na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumalizie na hii, alafu Mungu akitujalia tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho after ibada usiku tu nitakuwepo. Kuhusu kesho nitakuwa naanzia faida, nitakuwa nafundisha kuhusu maombi ya shukrani na faida za maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani na faida zake. Lakini naomba tumalize na hii ya tutamalizia na hii ya toba, kipengele cha 5. Tunaangalia kuangalia hasara ya kuto kuomba maombi ya toba na rehema. Hasara yake sasa. Ile nimekufundisha faida 4 za maombi ya toba na rehema. Sasa nataka nikufundishe tena faida zingine 4. Hasara zingine 4 ambazo mtu anazipata asipoomba maombi ya toba na rehema. Kuna hasara 4 ambazo mtu anazipata na kuna faida 4. Na hizo ni baadhi. Ziko nyingi, nikiweza kueleza naweza elezea muda mrefu. Ziko nyingi, zinaguza zile naguza zile meni za muhimu sana. Kuna mambo mengi, kuna faida nyingi mtu anazipata wakati anaomba maombi ya toba na rehema. Sasa nataka nizungumze juu ya hasara anayepata mtu wakati amekataa kuomba maombi ya toba na rehema. Kuja pamoja na mimi. Number 1, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Hiyo ndio hasara ya kwanza. Mungu hawezi sikia maombi yako. Kwa sababu gani? Mungu asikiangi maombi ya wenye dhambi. Yaani enda uangalie kwenye ule Isaia takumbuka nitakwambia. Nitakwambia. Isaia ngapi tutaenda kusoma. Maombi yako hawezi yakajibiwa. Chochote chenye unaomba, utaenda ibada, unafanya ibada, unatoa na sadaka na nini, maombi yako hayajibiwi. Kwa sababu gani? Haujaingia maombi ya toba na rehema. Hasara ya pili anaipata mtu asipoingia kwenye maombi ya toba na rehema, kunafungua mlango wa matatizo mbalimbali. Nimekumbuka Isaia 59 verse 1. Enda uangalie kuanzia hapo verse 1. Isaia 59 verse 1, kuanzia hapo enda usome, utaona maombi ya mwenye dhambi hayajibiwi. Number 2, usipoomba maombi ya toba na rehema, milango ya matatizo inafunguka. Mfano kama mlango wa magonjwa, maana hicho ndicho shetani anatumia sana. Analeta magonjwa, unasikia unaenda unapima hospitali, hakuna ugonjwa unaonekana. Kwa hivyo usipokuwa ni mtu wa toba na rehema, na usipokuwa unawaombea watu toba na rehema, kinachotokea hata kwenye makanisa ni hivi: kunakuwa na mlango umefunguka, watu wanapigwa na magonjwa, watu wanatakiwa na nguvu za giza, kwa sababu hakuna toba na rehema. Hii ndio hasara ya pili. Hasara ya kwanza nimesema maombi yako hayatajibiwa. Hasara ya pili, unafungua mlango wa magonjwa, wa uofu, wa adui kuja kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kukosa maombi ya toba na rehema kunaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa mtu binafsi, kwa kanisa na kwa taifa. Ukikosa kuomba maombi ya toba na rehema, kunaondoa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, kunaondoa ile hofu ya Roho Mtakatifu. Iwe ni kwako binafsi, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa taifa. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya nini? Ule uwepo wa Roho Mtakatifu kwa ibada, ule uwepo wa Roho Mtakatifu wakati kwako, ule uwepo wa Roho Mtakatifu kwa anga, ule uwepo unaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna maombi ya toba na rehema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake unapoondoka kwako, inakuwa ni rahisi sana shetani kukupiga. Inakuwa ni rahisi sana adui kukuingilia. Jina la Bwana libarikiwe. Ya mwisho ambayo tutaenda kumalizia nayo, hasara ya mwisho mtu anayeipata wakati amekosa maombi ya toba na rehema, utaishi maisha ya kukosa amani na furaha. Ukikosa kufanya maombi ya toba na rehema, unaishi maisha ya kukosa amani, unakosa furaha. Kila saa hauna amani, kila saa hauna furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio hasara nyingine ya 4. Unakosa amani na unakosa furaha kila wakati, kila saa, kila dakika. Hauna amani, hauna furaha. Unakuta ndani yako huna nguvu ya kustahimili majaribu na vikwazo mbalimbali. Hauna nguvu ya kustahimili majaribu, hauna nguvu ya kustahimili vikwazo. Vikwazo vikikuja tu vinakuweka chini, majaribu yakikuja na kuweka chini. Kwa nini? Kwa sababu hauna amani ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna amani na hauna furaha. Kila saa unakaa tu umeboeka, kila saa una furaha. Watu wakuuliza wewe ni mgonjwa, si mgonjwa. Yaani hauna maana, unakaa mtu wa mashaka, unakaa mtu wa wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu haujaweza kuomba maombi ya toba na rehema, na si kwako tu, hata kwa wale unaowapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuwaombea haya maombi, unakuta kila saa kwao hawana amani, hawana furaha. Kila saa wanakaa tu wasiwasi, kwa sababu ile nguvu ya kustahimili majaribu, ya kustahimili vikwazo haipo ndani yao, imeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu anakuwa mwepesi kupigwa na shetani. Jaribu likikuja tu linamweka chini. Jaribu likikuja linamuondoa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu ile nguvu ya kustahimili majaribu haipo. Kwa nini? Kwa sababu amekosa toba na amekosa msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria mpaka hapo kuna namna ambavyo nimejenga imani yako, kuna namna ambavyo nimekusaidia. Ningekuomba tu unisaidie kuhubiri ujumbe huu. Tumia watu 5. Hakikisha umeshare na watu 5 na utabarikiwa. Na pia ukomenti pale chini, na Mungu wa mbinguni atakujenga na atakufanya mambo mazuri. Asante binti yangu Emma, nimeona yuko online anafuatilia mahubiri haya. Mungu akubariki sana. Na pia nimeona binti yangu Raislin akiwa kule nchi za nje. Mungu akubariki sana. Nimekuwa nikiona unafuatilia mafundisho sana. Mungu akubariki na Mungu akutunze huko mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na kipindi hiki kipo kila siku, Monday to Monday. Nimemwomba Mungu anipe neema ya kufundisha kila saa 5 usiku. Nitakuwa na 1 hour ya kukufundisha mambo haya. Nikitoka hili Mungu ananipea lingine, nikitoka hili Mungu ananipea lingine. Vile vile tuko na maombi ya saa 10 asubuhi. Maombi ya saa 10 asubuhi tunaomba na kufundisha namna ya kumshukuru Mungu na kuongoza namna ya kumshukuru Mungu kabla hujaenda kazini. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akubariki sana na akutende mema. Na wale ambao mko online kama binti yangu Wrestling, kesho tuna mafundisho mazuri sana kwenye ibada. Kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa na mafundisho na ibada ya kipekee sana. Mungu amenipa ujumbe kufundisha watu kusameheana. Kama umebeba mtu kwa moyo wako, kama kuna mtu umembeba kwa roho yako, muachilie na umsamehe. Alafu tunaenda kufanya ibada ya kuondoa kila maneno ambayo mtu alijitamkia mwenyewe. Ulijitamkia maneno na yale maneno yanakukula. Kuna vitu ulitamka kwa maisha yako zinakukula. Kuna vitu ulitamkia mtu zikatokea. Hiyo ni dhambi. Unaenda kutubu juu ya yale maneno mabaya ulitamka juu ya mtu, alafu unaenda kutubu juu ya maisha yako mwenyewe, alafu kufuta yale maneno ulijitamkia, alafu baadaye tunajitamkia baraka. Nitaenda kufundisha hilo somo. Ni somo zuri sana na ni somo ambalo limebeba ujumbe wa baraka siku ya kesho kuanzia saa 4 asubuhi kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wale watumishi wa Mungu ambao mnanifuata, nilimshangaa Mungu sana. Nimegundua kwenye mtandao na washirika wengi sana hawa comment. Kuna watu, kila mtu ana principles zake. Wanaambia wanatumia kwa messenger wanamtumia message kwa messenger, apostle tumebarikiwa. Na mbona mcomment? Hapana, tunaomba sisi tuwe tuna comment tu kwa njia yetu ya messenger, na nahisi nabarikiwa sana kwa sababu sikujua kuna watu wengi namna hiyo ambao wanaonifuatilia, na Mungu anawabariki sana. Kwa hivyo tukutane kwenye ibada ya kesho na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na vile asubuhi mwendo wa saa 10 bado nitakuwa on kwa ajili ya kufanya ibada yetu ya kushukuru. Kumbuka ni asubuhi ya mwisho ya kumaliza wiki hii, tunapoenda kuingia wiki nyingine, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Ningeomba basi kabla hatujamaliza tukaombe tukamshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho haya. Mwenyezi Mungu, Baba wa rehema, muumba mbingu na nchi, mfalme wa amani, nachukua nafasi ni kushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu ya wema na kuna uaminifu wako. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa nguvu, asante kwa fursa ambayo umetupatia tena usiku wa leo Bwana. Kama ulivyotupea fursa wakati wa asubuhi na siku ya jana na wiki nzima, na imekupendeza
tukaweza tena kuwa mahali hapa ili tukaweze kujifunza neno lako. Tunashukuru kwa sababu ya kumruhusu Roho wako Mtakatifu wako pamoja nasi aweze kutufundisha na kutuneemesha ili tuweze kukujua zaidi kupitia neno lako. Ninashukuru kwa ajili ya watazamaji ambao wamekuwa wakitazama vipindi hivi kwa FB, kwa YouTube na kwa TikTok. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Ninaomba kupitia mafundisho haya, wacha yakawaguze watu wengi, wacha yakawafungue watu wengi, wacha yakalete ufahamu kwa watu wengi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wetu ambaye anafuatilia hiki kipindi na nyumba yake na familia yake na kazi yake. Ninawaombea neema na kibali usiku wa leo. Ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yao. Bwana, ukawatetee na kuwapigania, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na waitishie ulinzi wa Roho Mtakatifu kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu. Usiku wa leo Bwana walinde, Bwana watetee, Bwana wahifadhi, Bwana wapiganie katika jina la Yesu. Kuombea usiku wa leo, hautaota ndoto mbaya, hautaota ndoto za kulishwa nyama, hautaota ndoto za kufukuzwa na wanyama, hautaota ndoto za kufukuzwa na mapanga katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Oh, glory be to God. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, maana mkono wa Mungu utakuwa kwa ajili ya kukulinda. Anasema hasinzi wala halali kwa ajili ya kukulinda wewe. Ninakuombea usiku wa leo, kila ndoto mbaya umeishi kuomba kwa siku za nyuma hautaziona tena hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu. Ninakutenganisha na ndoto mbaya, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za kuota ukiwa shuleni kule, ile shule ya primary ulisoma, ndoto za unaota ukifanya mambo mabaya kwenye ndoto, na kutenganisha na hizo ndoto katika jina la Yesu. Unaona nyoka inakufukuza, na kutenganisha na hizo ndoto katika jina la Yesu. Kuanzia usiku wa leo ukaote na malaika wa mbinguni katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu uwe juu yako. Bwana akutetee na kupiganie, na kimpendeza Mungu zaidi. Tukikutana tena asubuhi saa 10 na ibada ya mchana wa kesho, sifa na utukufu zimrudie Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mgonjwa, natamka afya kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Natamka afya kwenye mwili wako. Wewe uliye mgonjwa na kutamkia afya. Uko mgonjwa, uko na homa kali imekuziba mpaka kifua, ninatamka afya ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Uko na malaria ndani yako, nimetamka afya. Uko na ugonjwa wa pressure, sukari, natamka afya kwa damu ya Yesu Kristo. Una shida ya spinal cord, ninatamka afya. Unaumwa na miguu, huwezi simama ukatembea, ninatamka afya juu ya mwili wako. Mtoto wako ni mgonjwa, yoyote ambaye ni mgonjwa, ninatamka afya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakuinua, ninakutukuza, maana wewe ni mwaminifu. Ninaomba kwa mkono kwenye nguvu ukajidhihirishe ya kwamba kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Nami naomba usiku wa leo, kwa kupigwa kwa damu ya Yesu Kristo ilipotirika msalabani, wewe uliye mgonjwa umepona. Kwa mapigo ya Yesu umepona. Kwa mapigo ya Yesu msalabani umepona, in Jesus name. Asante Mfalme, asante Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, nasema ni asante, sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Bwana, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awatende mema. Tukutane asubuhi saa 10 na utabarikiwa sana. Shalom, shalom. Amen.